kitendo cha kuyalima kimesababisha upungufu wa maji ya umwagiliaji kwa mashamba mengine. Kipengele cha nne au changamoto ya nne ni ufinyu wa makisio ya umwagiliaji. Mashamba ya Nyang'oro, msimu wa mwaka 2017-18 bajeti yetu ilikuwa ni finyu, yaani ilikuwa ni ndogo kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa tumejikuta huko mwisho tunasubiri. Changamoto ya tano ni mgawanyo wa madaraka. Mwingiliano wa madaraka kati ya wajumbe wa bodi na management umesababisha usimamizi uwe duni. Haukwenda vizuri. Mbali na mambo mengine, ili msimu wa 2018-19 uwe na tija, ni lazima changamoto zilizotajwa hapo juu zitatuliwe. Matumizi ya mwaka 2017, yani kipindi ambacho nzia. Tathmini ya kisio ya mapato na matumizi ya mwaka 2017-18 yameweza kufanyika kwa kupitia katika makisio ya mapato na matumizi ya msimu ujao. Yaani katika bajeti tunaenda kuangalia huku mwanzoni tumeonyesha makisio ya mwaka 2017-18 yalikuwaje na uhalisia wake upo vipi. Kwa unaweza ukaelewa kwa ni kitu gani kilikuwa kinatokea. Katika hiyo bajeti ambayo tunaenda kutathmini, imekumazo siku za nyuma tulikuwa vitengo. Kwa hiyo tumejaribu kuonyesha katika kila kitengo tunachofanya, kwa mfano kitengo cha ulimaji tunakusanya shilingi 100,000 kwa kila mkulima au kwa kila mwanachama. Ile 100,000 inatumikaje na kitu gani kinabakia? Hivyo hivyo kwenye umwagiliaji na vitu vingine ambavyo vinaingiza mapato. Kwa hiyo pale sasa kuna majedwali. Yale majedwali ndio unapaswa uangalie kule nyuma ni kitu gani tumeonyesha, ili huku mbele kwenye makisio unaweza ukaenda ukatafuta ukaangalia kwamba kuna labda la umwagiliaji tunachangia shilingi milioni 90. Kila mmoja wetu anachangia kiasi gani? Na sisi tunatarajia kumwagilia kivipi kwa ajili ya matumizi ya hiyo milioni 90 na ni kitu gani kinabaki? Ndugu wa 18 ilikuwa limesha milioni 100 kutokana na mapato yetu ya ndani. Lakini kwa kutokidhi matakwa ya wakopeshaji zoezi hilo lilishindikana. Hata hivyo kununua trekta moja aina ya New Land yenye horsepower 90 kwa thamani ya shilingi milioni 77. Matarajio ya msimu 19.